Naam. Mashabiki wa Arsenal wanahisi kwamba ni wakati wao wa kuchukua ligi. Kosha. Hapa nina mashabiki wa Arsenal na wa Man U. Brandi tu kutoa maoni kuhusu mechi ya leo. Arsenal na Liverpool. Nao Everton wakicheza na Man United. Moja wao ni huyu hapa. Majina kamili naitwa Moses. Kwa maoni yangu leo, Arsenal tumeng'ang'ana kwa muda mrefu. Ukiangalia kwa sasa hivi kuna takriban miaka 10 na zaidi ya kuchukua ligi. Na hivi nataka kuambia mashabiki wa Man U, huu ni wakati wa Arsenal wa kutamba. Leo Arsenal tunalima liga kwa magoli matatu kwa bila. Huo ndio ushauri wangu na ndio maoni yangu nikiwa sasa hivi mkubwa kwa Arsenal kutoka kwenye TV. Hayo ndio maoni ya Kaeto. Tusikie maoni kutoka upande wa pili wa Man U. Matina kabisa ama jina la tano naitwa Kinara. Kwa game ya leo naona Manchester United Arsenal hawajatosha muda kucheza na Liverpool. Kwa game ya leo kwa ubashiri wangu ni ngumu kidogo, lakini Arsenal naona wakitamba leo, lakini kwa kuchukua niki hawajatosha mboga, na naona kandri siku zinavyoenda naona wakilimo tu kama vile walivyozoea, lakini kwa leo nawaegemea ushindi kwa wao. Alafu game ikikuja inayofuata ambayo inaita kazi mbesa Manchester United na Everton, hiyo kwa kila mtu ambaye wale wanabashiri ama wale wanacheza kamari, mtu aweke Manchester, unaweza weka hata utajiri wako wote na utulie, sababu Manchester ni vinara. Asante. Naam, unahisi kwamba Manchester United itashinda magoli mangapi? Bila uoga leo Manchester United na Everton, hiyo unaweza weka goli tatu bila. Hayo ndio mashabiki ya maoni ya Arsenal na Man United. Tutakuwa hapa kukufahamisha baada ya mechi. Hapa football fan haya, tunatangaza wewe mtaani ili kuweza kujua maoni ya mashabiki. Mimi ni Thais. Kwamba mali iko ida watu. Mambo ya Yo, yo, yo. Thais.